Atujapanga na wewe hiyo kitu. Tunapanga na mabee. Tunge mafacts. Tunge mafacts. Unamwambia before 1971 yes. Barabara ilikuwa ziko marked. By the way, sasa hivi unajua ukitembea kwenye barabara okay. Unaona kuna zile zimeandikwa zimechorwa yes. Kwa majamani kuna kama white flani hivi imechorwa kwa mandoni yako ni yes. Hapa kuna lane 2, hapa kuna lane 3, yes. Kuna ile dotted ya yellow kwa kuna kona ni nini. Unajua hizo vitu kama by coincidence, ni kama ile gravity law. Newton gravity law. Do you know it came just by coincidence? No, no. Yeah. Abraham Lincoln. Unatumia conca. Yes, yes. Okay. I'm not here by just by Godfather. I'm qualified journalist. Mwenye nimepita jamani nimesoma. Sawa. Sasa huyu coincidentally kuna unajua ile gravity, law of gravity. So Newton akawa amekaa Isaac Newton alikuwa na kitu cha kufanya. Wembe likaanguka. Bwana ndo akasema wewe kuna nguvu. Yani kina Njoroge amko amejua hiyo. Ikazulikana na Isaac Newton. Amko amnaona makadamia akianguka. Mkajua. Sasa hii nyingine pia ilikuwa by hii ya kuchora barabara. Ilikuwa pia by kama accident. Kivipi? Yani mwana tuseme ni kama chia person wapo hapo umesema barabara accident lakini tuendelee kwa okay. Sababu joke. Kuna jamaa bwana alikuwa ndio kama NTSA chairman wa America. Okay. Ana drive na gari yake nyuma hivi. Alafu pale mbele kuna gari ya maziwa. Gari ya maziwa kani kama imetoboka. Inamwaga mwaga maziwa. Sasa kiko katikati ya barabara ile gari ya maziwa. Ikimwaga ni kama inaacha line. Sasa yule jamaa chairman wa NTSA America akaangalia, "Ai! Inachora, inakuwekea kabisa side yako ni hii, side yako ni hii." Sio ndio ile maziwa hiyo. Gari ya maziwa. Si ndio inachora white. Okay. Sasa chairman wa NTSA America kuna, kwa hivyo tunaweza chora, we can draw white in these roads to mark your lane, the other lane with white. Right now we don't waste milk but we use white PPT. White precipitate. Wakachora ndio ikakuja na ndio. Ndio sasa hivi ukitembea unaona barabara zimechora white. Zimekuwa marked vizuri. It because of milk. This person of NTSA of America milk is ideas through milk. Kali walazi. So niambia baada ya hapo ndio mambo yakawa barabara. Mwanangu ungemaliza form 4 haki ya Mungu. Ungekuwa mbali. Ulimaliza si nimekwambia KCSE. Oh ulimaliza. Oh maths tunapata ngapi pale jamani? Sawa. Tuko vizuri tunaendelea tu. Sasa mwanangu pia unaniambia tukibaki kwenye mafacts pale, unaniambia kwamba mafuta. Sure, wacha nikuulize. Gari inatumia mafuta gani? Ina depend diesel ama petroli anapenda pikipiki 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 tunatumia mafuta gani zote mbili diesel ama petroli ile taa ile ya kandili inatumia mafuta gani ile taa ile taa ile ya tambi inatumia kerosene Brayo anatumia mafuta gani Brayo mafuta anatumia Brayo na kevo Wata limano wamejibu. Unajua tunatumia mafuta gani? Produce zetu ni Brayo. Okay. Najua. Nimekuuliza tumia mafuta gani? Unajua? Anasema nataka kutumia hiyo ni career limiting. Career limiting. Jamani, so unajua mafuta. Do you know by the way an aeroplane ndege? Do you know by the way it's a fact nawaambia paka hata nyumbani now you didn't know this from the engineers themselves ndege it uses kerosene. Haitumii petroli wala diesel. Did you know that? Wewe. Now you know. Wewe. Ndege. Madhisa imefungwa. Unatumia kitu gani mzee wangu? Ndege inatumia mafuta ata. Ndege inatumia mafuta ata. Acha ni Google. Hey, sure. Google. Tuko hapa. Airplane. Sijui kama unaweza kerosene. Mwanangu zika. Unasikia wanalalamika wewe? Ndio imepanda. Unasikia sisi matajiri tukilalamika? Kwa sababu tunatumia ndege. What does airplane use? What fuel does airplane use? Ni correct. Soma kabisa. Okay. Soma. Jet fuel is refined kerosene based fuel. Unaona? You see, son mafuta ata. Eh bwana eh. Ruto, niweke kwa hiyo hao watu waliibiwa fees zao za Finland.